Kijana. Yaani kama unamwita mke wangu kwa taifa yako, umpati. Na utahama hapa. Samani. Sitaki samani yako. Ninakwambia na utahama hapa. Acha ujinga. Samani. Ukiona unaambia upendi, usinganganye unabaki unanganganya, unaona kilichokuta leo. Na bado mwanaume mzima unabaki unanganganya. Mimi ni mke wako, umenisikia? Yaani na huko mimi nimepata jeuri yako. Msubiri mume wangu atoke ndio utaona jeuri yake. Na utahama huko ndani. Karibu dadangu, hapa ndio nyumbani kwetu hapa. Asante sana. Hapa ndio nipo. Jirani. Vipi jirani? Safi. Dadangu, dada, huyu jirani yangu. Na saizi ka? Nzuri habari. Salama kabisa. Jirani yangu. Dadangu kabisa wewe. Sasa sister, hebu simama pale kwanza nizungumze na huyu. Ni ndugu yangu huyu naye. Sasa. Sema ulikuwa ujui, mama alitufichaga sijui, huyu ndugu yangu kabisa huyu. Sasa jirani, bwana mimi yule ni sister yangu, yani dadangu kabisa, tumbo moja mimi na yeye. Sasa nimenunua tuunga huko ili nimpikie dadangu wale at least anenepe meno, si unajua? Sasa vya kupikia sina ndugu adubu, ni lazima hata kasufuria. Mgonjwa ni nini? Dada. Hao ndio majirani zetu, tunaishi nao vizuri. Sasa. Karibu ndani dadangu. Asante kakaangu. Safi. Odi mama nyumba. Karibu. Asante bwana. Uzima upo mama? Uzima upo karibu. Safi. Sasa mama mwenye nyumba, nataka nikoroge koroge kidogo. Nimekuja na dadangu yuko ndani humo, nimpikie pikie kidogo dadangu wale anenepe bwana. Si unajua? Naomba niazime kasufuria basi mama mwenye nyumba. Naomba nisaidie. Sawa, hamna shida nakuletea. Ndio nimekuona. Ndio ndio bwana. Yaani huu mguu ulikuwa wa kwako. Wa kwangu kabisa. Na wewe rafiki yangu wewe, huna dogo kila siku yani mapya tu. Yaani rafiki yangu, mama mwenye nyumba pale ni ninapokaa. Yaani ananisumbua sana. Yaani mimi nampenda. Nimwambia hataki kunielewa. Mara nimekaa nimefikiria nikija kwako labda naweza kanipa ushauri. Naomba unisaidie kwa hilo. Aha, mama mwenye nyumba. Basi kuna mahali mimi nilikuwa naelekea, naweza nikaahirisha. Alafu tukaelekea kuna mtaalamu sehemu moja hivi. Kidegembe. Kama unaweza, tunaweza kumfuata hata saizi ili swala lako liweze kuisha kabisa. Bwana mimi nitashukuru. Mimi hata saizi hapa. Mungu akubariki mama mwenye nyumba. Sawa? Wani mpikie dadangu bwana. Mimi nipo tayari niondoke. Yaani jinsi gani ninavyompenda yule mama mwenye nyumba. Usijali. Nakwambia tukimpata yule mtaalamu. Mama mwenye nyumba bora limeisha hilo. Ukitaka hata saizi hivi naweza kupeleka. Yaani sasa hivi. Sasa hivi. Twende, twende. Ni huku, ni huku tulikokuwa tumekuja huku. Mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba mzuri. Abe. Samani mama. Hapa nyumbani kasi kunasikia mama mwenye nyumba hivi baba mwimba muone. Samani. Itizo mkeo kaumbika. Ushaanza na wewe. Hapana. Sasa mama mwenye nyumba. Nilikuwa naomba nisaidie na nili. Mwiko na kisu. Kuna vinyanya nataka nikatekate mara moja. Mwiko na kisu. Sawa, subiri baba nakuletea. Haya. Safi. Baba mwenye nyumba na wivu, wenzio wana hela yeye na wivu. Safi. Hivi hapa. Asante sana mama mwenye nyumba. Mungu akulaze mahali pema peponi mama. Naona unapika huko ndani ya chaji. Hivi kapo. Maisha kama maisha haya. Ya blue. Jamani, ndio dada, mbona maisha naishi ya blue? Wewe niachie mimi. Wewe niachie mimi. Hapa bado mboga ili tukoroke ugali tule. Tulia. Ngo
kwenye nini? Ngoja niende tena kwa mama wa nyumba. Mama wa nyumba? Mama wa nyumba? Wewe nawe. Yaani nini bwana? Usumbuane bwana. Mimi mpangaji wako tu ni kunilia. Ah, wewe kama mpangaji, mbona tunasumbuana sana? Eh, samahani mama wa nyumba, vitu vingine punguzaga jazi. Basi sisi ni watoto wako. Yaani hata kama wanangu bwana mnachoshe nyinyi. Yaani umetupangishia hapa tayari wewe ni mama yetu. Tumlilie na sasa. Tuache nayo. Hivi hauna tudagaa kidogo tuito bakia bakia huko? Eh. Unataka dagaa tena? Tudagaa yani tudagaa na kachumvi kidogo. Hivi wewe mwanaume mzima unashindwa kutafuta hela kanunua dagaa hizo? Yaani nimetafuta hela nikanua kaunga sasa nikafeli dagaa. Sasa umetegemea unakuja na ndugu yako hapa afu nije nimlishe mimi eh? Yaani kila kitu umetegemea uje uniombe kwangu. Hivi wewe hivi una akili timamu kweli wewe? Nyumba dada sija kasikia. Asisikie nini? Kwani ajui upumbavu wako unaofanya hapa? Hivi ni mpangaji hivi ni mbona mpo hivi jamani? Sasa basi. Basi nini? Mnanikera huko ndani. Kwa tuhame au? Muame tu. Tufuge kuku tu huko ndani. Wewe baba wewe. Uwe na aibu hata kidogo jamani. Baba mwenye nyumba sasa hivi. Mimi ni mwenzangu na wapangaji wa mimi. Mpanganaji. Safi. Ukipangisha wengine sita kama mimi lazima ujenge. Toka bwana nenda ndani huko. Mama mwenye nyumba ameniambia dagaa. Toka bwana. Safi. Yaani hapa akiruka tu lazima nipende. Yaani iwe siwe. Yaani lazima nipende. Ah, chaga mjinga wako bwana. Sio mjinga, ni mpenda jirani. Wewe mjinga, niache bwana, hii ni chiba bwana. Ni wewe, toka bwana. Wewe ni nani bwana? Toka bwana, mpenda utoka, niache.